kwa majina naitwa John. Dereva ya tendaga mewa kutoka Sony Sugar Factory. Nao kilele ya hii mgomo yetu ya siku ya leo ni kwamba kampuni yetu Sony Sugar imekuwa ikitu let down. Inatuleta down kwa njia mbili au tatu. Kwanza, sisi kama madereva tunaamka usiku wa manane kitu saa nane. Tunakuja hapa, tunaenda kwa shamba, tunaleta miwa, tukikuja hapa tunapanga laini. Hiyo miwa unaenda na usiku mzima, usiku kucha, hata awimwagi, pengine unaenda mpaka the next day. Now, tumeshindwa ni kwa nini kampuni ya Isagi ndio maana hii laini iwe hapa kila wakati.